Waziri Tata Paul Makenzi amefikishwa katika mahakama ya Shanzu ambapo hii leo mahakama hiyo itatoa mwelekeo wa iwapo ataendelea kuzuiliwa zaidi au la. Tobias Chanji yuko katika mahakama ya Shanzu na sasa tuungane naye. Tobias, ni yapi ambayo anatarajiwa sasa hivi na anayojiri kwenye mahakama ya Shanzu? Naam, bila shaka ni dakika chache tu ambapo mhubiri huyu Tata ataweza labda mahakama haya yataweza kutoa uamuzi iwapo ataachiliwa au la. Kumbuka si peke yake bali ni Makenzi pamoja na mkewe na washukiwa wengine 16 ambao wanahusishwa na mauaji ya Shakahola. Kumbuka kuwa kufikia sasa miili ambayo imeweza kupatikana ni 245 huku upasuaji ukiendelea katika hospitali kuu ya Malindi, na tukiarifiwa kuwa juma lijalo ndipo ataendelea na kufukua miili mingine, kwani miili imekuwa mingi na hivyo wamepewa muda zaidi kwa ule upasuaji kufanywa na kukamilika. Kumbuka kuwa Makenzi na wale wengine 17 walifikishwa katika mahakama haya tarehe 10 mwezi jana ambao ulikuwa ni mwezi Mei, na upande wa mahakama wa mashtaka ukaomba muda zaidi wa kuweza kumzuilia Makenzi ili kuendelea na uchunguzi. Kumbuka kuwa baadhi ya kesi ambazo walikuwa wanataka ku au washamlimbikizia Makenzi ni swala la ugaidi, na ni sheria kuwa katika ugaidi mtuhumiwa aweze kuzuiliwa kwa siku 60, na ni wakati ambapo hakimu mkuu Yusuf Shikanda alitoa uamuzi kuwa atazuiliwa kwa siku 30 pekee. Lakini iwapo upande wa mashtaka utatoa ripoti ya uchunguzi wao na kutaka kuomba muda zaidi, basi wataweza kupewa siku hii ya leo. Hivyo kile ambacho tunatarajia hivi sasa ni ripoti ya upande wa mashtaka wataitoa, na siku ambazo tumeelezwa kuwa watakuwa nadai katika mahakama haya ni kuweza kuwazuilia 18 hawa kwa siku zingine 60, japo kupitia mawakili wao ambaye ni Elisha Komora na Maka Sembo wamesema kuwa watapinga labda kuongezewa kwa muda zaidi wa siku hizo 60. Hivyo kwa sasa namuona hakimu akiingia katika mahakama haya, na labda tuweza kuingia ndani na kufuatilia kwa kina sana ile itakuwa inajiri katika mahakama haya ya Shanzu. Kabisa. Asante Tobias.